Anaitwa Constable wa Jeshi la Polisi Daktari Edgar George Masasi, daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya polisi Kilwa Road. Katika namna pekee leo tunazungumzia kuhusu ugonjwa wa homa ya ini au hepatitis. Kidunia ugonjwa huu ukumbukwa kila mwaka tarehe 28 mwezi wa 7. Tunapenda kutoa elimu kwa wananchi kuongeza ufahamu juu ya ugonjwa huu wa homa ya ini. Ni mengi yanazungumziwa kwa mtaani. Unaweza ukapata ugonjwa huu kwa mate, kwa jasho. Ugonjwa huu ni hatari zaidi kuliko virusi vya ukimwi. Mengi sana yanazungumziwa kwa mtaani. Karibu ungane nasi uweze kujifunza kuhusu ugonjwa huu. Ugonjwa wa homa ya ini au hepatitis ni kuvimba kwa ini. Ini linavimba na inaweza kusababishwa na virusi, unywaji wa pombe kupitiliza, matumizi ya madawa kiholela aidha ya hospitalini au dawa za mitishamba ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika. Ila sisi tutabezi kuelezea katika homa ya ini inayosababishwa na virusi vya homa ya ini, kwa sababu virusi hivi vinaenda kusababisha madhara kwenye homa ya ini. Na kitakwimu kutokana na shirika la afya duniani, takriban watu milioni 3 duniani walipata maambukizi ya ugonjwa huu, na vifo vilivyosababishwa na ugonjwa huu ni takriban watu milioni 1.3 duniani. Na vifo hivi 80% vimetokana na virusi vya homa ya ini. Kwa maana tunaweka nguvu katika kuelezea homa ya ini iliyosababishwa na virusi. Takwimu hizo zinaonyesha takriban watu 3500 kwa siku duniani hufariki kutokana na ugonjwa wa homa ya ini. Na ugonjwa huu usipotibika huenda ukapelekea makovu kwenye ini kusinyaa au saratani ya ini. Kitaalamu tunaita liver malignancy. Ugonjwa huu umegawanyika. Kuna ugonjwa wa awali na ugonjwa wa muda mrefu. Na virusi hivi vipo katika makundi kuu matano. Kuna hepatitis A, kuna hepatitis B, kuna hepatitis C, D na E. Hepatitis A na E hivi huambukizwa kwa njia ya kunywa maji au kula chakula ambacho kimeambukizwa na vijidudu hivi. Kama mtu ana maambukizi ya hepatitis A au C, akatoa haja zake kwenye maji au chakula na wewe ukanywa, utapata maambukizi haya. Na maambukizi haya huwa mara nyingi sio ya muda mrefu wala hayapelekei madhara makubwa sana kwenye ini kupelekea kupata saratani ya ini. Kinga ya mwili mara nyingi huwa unamaliza ugonjwa huu wenyewe. Na ugonjwa huu tunaweza tukautega kwenye magonjwa ya kuhara, kwa sababu namna unavyopata kutumia kinywa, kula au kunywa. Na uzuri ni kwamba hepatitis A chanjo ipo na watu wanachanjwa. Hepatitis B, C na D hizi huenezwa kwa njia ya damu. Kwa njia ya damu kama ilivyo virusi vya ukimwi. Kwa njia ya damu na majimaji ya mwili kama vile majimaji ya uke wa mwanamke, mbegu za kiume, manii, yote hivi husababisha kuenezwa kwa hepatitis B, C na D. Watu ambao wako hatarini sana kupata maambukizi haya ni sisi wataalamu wa afya ambao tunakutana na wagonjwa kila siku. Tunatoa sample, tunachukua damu, tunafanya operation. Na tukasema kama damu inaweza kuhusika katika kueneza ugonjwa huu. Watu ambao wanajidunga mateja, ambao wanajidunga, wanashare sindano zile wakiwa wanajipiga dawa, nayo inaweza ikaeneza ugonjwa huu. Pia kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kama mama ana maambukizi ya hepatitis, mtoto yuko 90% kupata maambukizi haya. Ngono zembe, vyote hivi huweza kuchangia kupata maambukizi haya ya hepatitis. Dalili za ugonjwa wa homa ya ini au hepatitis. Kwa awali dalili hizi sio specific kwamba dalili hii inalenga ugonjwa huu. Mtu anaweza akapata homa, mwili kuishiwa nguvu, kosa hamu ya kula, anaweza akapata manjano kwenye ngozi au kwenye macho, akakojoa mkojo mweusi kama rangi ya soda ya Coca-Cola au Pepsi, homa za mara kwa mara. Na dalili hizi zinashabiana na magonjwa mengine kama vile typhoid, malaria. Kwa hiyo ni ngumu kujua kama dalili hizi zinarelate moja kwa moja na ugonjwa wa homa ya ini. Sasa suluhisho lililopo sasa hivi na ushauri wa kitaalamu ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi kwenda kupima ugonjwa huu, kwa sababu ugonjwa huu ni silent killer. Unaweza kawa ulizaliwa na mama ana shida ya homa ya ini na wewe ukao unaishi vizuri, ukapata dalili baadaye una miaka 30.
Sasa muda wote huo hauna changamoto yoyote, ule ugonjwa unaharibu ini pole pole. Kwa hapa mimi naweza nikaongea hivi nikawa na shida ya ugonjwa wa homa ya ini na nisijijue, japokuwa mimi tayari nimeshachanja. Kwa hiyo watu wajitokeze waweze kupima kujua kama wana ugonjwa wa homa ya ini. Ukigundulika una ugonjwa wa homa ya ini positive, utaenda kwenye kliniki maalum ya madaktari, watakuwa nakufuatilia na utapata tiba stahiki. Ukipima ukagundulika kama wewe hauna ugonjwa huu, basi utapata chanjo ambayo itakusaidia wewe maisha yako yote. Utapata chanjo kwenye dozi 3. Utachoma sindano yako mara ya kwanza baada ya mwezi mmoja na baada ya miezi 6. Baada ya hapo unakuwa uko full vaccinated na ugonjwa huu, una kinga ya mwili. Chanjo haina kazi tena pale endapo utagundulika kama wewe tayari ni positive. Ukiwa positive maana utapata tiba stahiki, lakini kwa negative utapata chanjo ambayo itakukinga ndani ya maisha yako yote. Wanasema homa ya ini ni more contagious. Ugonjwa huu ni hatari zaidi mara 100 kuliko virusi vya ukimwi, kwa sababu kirusi cha homa ya ini kinaweza kikakaa nje ya mwili hadi siku 7 kikiwa kipo hai, na kina uwezo wa kuambukiza vile vile. Mtu anaweza kawa ametumia kiwembe hapo, lakini ana shida ya homa ya ini, akaweka mezani hapo, siku ya kwanza, pili mpaka siku ya 7 bado ukitumia wewe utapata maambukizi vile vile. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi wakapime. Hata sisi hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya polisi Kilwa Road tunafanya vipimo vya homa ya ini. Watu wajitokeze wapime kwa wingi, na ukishagundulika kama wewe una tatizo hilo utapata tiba stahiki. Homa ya ini inatibika, lakini kama nilivyosema, kuna A, kuna B, kuna C, kuna D, kuna E. Ukipata hepatitis C unatibika na unapona kabisa. Lakini ukipata hepatitis B utapata dawa za kufubaza, sio tiba moja kwa moja, dawa za kufubaza ugonjwa ule ili usilete madhara zaidi katika ini lako. Ni kama virusi vya ukimwi, utapewa dawa kufubaza vile vijidudu visizaliane kwa wingi ili kinga ya mwili ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo dawa zipo za kufubaza na utaishi tu vizuri, lakini ukiwa na hepatitis C utatibika, utapona kabisa. Lakini pia ugonjwa huu sio wa kurithishwa, haurithishwi. Ugonjwa huu haurithishwi. Sio hautoki kwa baba kwenda kwa mtoto wala kwa mama kwenda kwa mtoto. Hapana. Kuna dhana potofu ambayo imesambaa kwenye jamii kwamba ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kwa njia ya jasho au kwa njia ya mate. Sasa kwa maisha yetu sisi wa Tanzania kwenye madaladala huko, kama ingekuwa ndivyo hivyo, basi wengi tungepata ugonjwa huu. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya virusi au vijidudu vilivyopo kwenye jasho au kwenye mate ni ndogo sana kuweza kusababisha ugonjwa huu kuenea kwenda kwa sehemu nyingine au kusambazwa. Exceptions ziko either kama hilo jasho limechanganyikana na damu kutoka kwa mtu mmoja na huyo mtu wa pili naye ana michubuko sehemu, damu ile na damu hizi zikahusiana, ila jasho peke yake au mate peke yake ni nadra sana kuambukizwa ugonjwa huu wa homa ya ini. Basi ningependa kuwasihi tujitokeze kwa wingi katika hospitali ambazo zinatuzunguka, zipo karibu na wewe. Sio paka uumwe, unaweza kaenda tu ukapima, kama upo negative ukapata chanjo yako ambayo itakusaidia wewe maisha yako yote, ili kutunza ini lako lisije kupata makovu, lisije kusinyaa, wala lisije kuwa na kansa au saratani ya ini. Mtu akichelewa kupata matibabu, vile vijidudu vimekaa zaidi ya miezi 6, madhara yanaanza sasa kuonekana. Maumivu makali sehemu ya tumbo juu kulia, kutapika damu, manjano yasiyoisha, kuvimba miguu. Yote hiyo ni picha inaonyesha kwamba ini sasa hivi lina hitirafu.